Wabuski News. Kanywa mala track yake kana wadhi wake ndeke ya Mutanga. Wadhi ula uende na ukwata. Views mbingi muno vandi ni wa YouTube channel chake. Na yu wadhi uwe na over 40,000 views one day. Imagine in 24 hours. So this is a very nice work. Niki wadhi yono pia wina. Comment dhini wa wadhi ni usuyu ni bitu kietengili kuende ya nambe. Which means andu wa ingine maende na ureact to wadhi usuwa ndekea Mutanga. Na yu wadhi unaproduce yevanja Wabu Studios ya Keba Seal. Yuni ndatu nene more about Jawabu Studios na uya ula yende na ukunana. Pia tuinena about wadhi uwa ndeke uitua Kanywa Mala Shambi Kisia kwa nikalibu wingi. Chani nikecha Afrodept TV ni kuatia muyase kula kuondemu wapika. Kedha ndu subscribe ite make sure ni wa subscribe. Unikenda tuende okuyana ovamwe tambai. Wadhi wetu Kanywa Mala na wadhi wake ndeke ya Mutanga. Yani ndeke ya vandi. Na wadhi wete tethi na wadhi unekiwe ni jamaa wetu wa Basil. Wavai Jawabu Studios. Na Jawabu Studios when it comes to production. Mwano wetu wa Basil. Ndata ukana production. Anuna atatie. Kananu unekiwe nesa. Anega ndekea Mutanga chance cha udhuku manake na nikuatia uni wadhi wande kiwambe kugrow at a very fast rate. Niki wadhi uno within 24 hours nuna vikie na uvicha views ngili miongwena. Nikuatia uni wadhi wande kiwambe kugrow at such a fast rate na mundu Jawabu Studio kanamba si ni wavika na uposte vande ni wa Facebook account yake ITO and I quote. Deke, I told you, uwa na peana it direct. Ona sasa song iko 40k one day na ni audio. Kale kengine sasa kenye ujachilia, ukiachilia, kuisha sisi. Nando kuanza sasa. Mwenye ana feel baya sana, muambie apin location, tutakuja. Araka sana. End of quote. So isu niyo message ya mundu imbasil ndia ndekeka na we anenga na it na ni ukweli. Artist ainge kana asani inge mabao kamba na inge mono madhuko mite na Basil na nuona kana mbadhi mbingi la wikite niende na ikana esapio vao kamba ndeni wa YouTube na other platforms so mwano ni mwakie when it comes to production. Nundu onawethu kisia wadhi usuwa ndekea Mutanga. Wadhi usuwa kewitu wakanywa mala. Nuwa nesa production nisio. Nukiwa voice ni balance ito nesa. Na wethu kisia wadhi usuwa nukona kana nuende yuna kuinvest much on production. Kipala ina kuye kana the more production kana the more you invest. Kana mbesa ila wile lande inuwa production. Niwithi yani tethe yasia wadhi waku kwekata kusonga nambe. Na Jawabu Studios nimeka uya museo na mwano nuende na ukwata. Nuku ukwata ndekevi ilami wadhuku manayemwe na nukona ndeke aende ya naikanga siendu nene nuku iwa buni wasi ya kana pio kangi momba netie na badu noke saikata noke saulechwa so nondote le tuone na pia tuende ya na kuona undu muna uwe tuandeke ya Mutanga uviki ya na kweka nundu va chama katombi unaisi wadhi ni marathon na nikuati onake ndeke endi ni wachau wa e marathon so Jawabu Studios kana mundu imbasil na ndeke muneki production zeo na ende ina udhuko maimu na tuikuati ya ni muende ya na utunenga more amazing tracks kitha nuna abigia na itukisia wadhi usu wa ndeke uitua Kanyoma la sinobande ni wa YouTube channel chake uitukisia wadhi usu stream we make sure that ni muende ya na umu support nikenda with ni tuende ya na ukelia by ino yitu ya mukamba va ni Afrodept TV na ibongo wete ya all the trending topics from Cumberland and make sure that ni whether we entertained fully. Shukran, nundu wa kuilo ela tuwe diane video ni isu ingi. Bye bye.